huwezi profile mtu kwa sababu ya dini yake. Na tukikaa hapa leo tunataka inji yenye kila mtu anajivunia kuwa Mkenya, tusiwe na Mkenya ambaye anavumilia kuwa Mkenya. Kila wakati. Hiyo ndiyo inji italeta usawa, uhaki na ukweli kwa kila binadamu anayeishi inji yetu. Bila shida ya upaguzi wa kikabila, wa kidini, wa kirangi, wa njia yote ile. Ndugu zetu, tunaingia 2022. Musiwachwe nyuma. Musijitenge. Tembea na sisi tutembee na nyinyi, tujenge Kenya yenye inaleta wananchi wote pamoja. Ukiwa kule Lodwa, ukisikia mtu amedhulumiwa Mombasa, unasikia uchungu kwa sababu ni Kenya mwenzako. Ukiwa Lamu, unasikia mtu amedhulumiwa Malaba, unasikia uchungu kwa sababu ni Mkenya mwenzako. Na hiyo ndiyo nyinyi tunataka. Kwa hiyo nikatangulizwa au chatangulizwa. Man razaka Allahu ra'atan saliha faqad waqa'a Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah sana ala kulli shay. Mwenyezi Mungu ameandika wema, ihsan, ya Fahamisha hadithi ya sema mwanamke hawezi kuozesha.